Nini, msukumo na kadhalika. Tuanze kwanza na utaifa Tanzania, alafu yale yote yatakuja baadaye. Wengine wanaanza kuleta mambo ya utabaka. Tunavyojua katika nini, filosofia ya jamii, kuna mgawanyiko ya kitabaka. Wale ambao ni watajiri kabisa, wale ambao wanamiliki njia ya kuzalisha mali wanaitwa wabepari, alafu yule bana shamba makubwa makubwa naitwa mkabaila, yule biashara wa kijumla mbwanyenye, yule mtu wa kawaida ambaye anatafuta mshahara, huyo ni mkabwela, alafu yule ambaye hawezi kutosheleza mahitaji yake naitwa maskini. Yule ambaye hana chochote, hahoihai, hawindi, anaitwa mfukara. Sasa kile wanaanza kuleta mambo ya ufalme, ati madynasties na kadhalika. Angalieni historia ya uhuru. Baba yake alikuwa anakwenda kusoma mita ya maji, mita rida. Akaenda Ulaya, akaja akarudi hapa, akashikwa, akafungwa. Utaka kujua tabu ambayo aliendelea kwenda kule mali inaitwa Lokitang. Huko utakuta pale walikuwa wanapiga mawe miaka saba, wakipiga mawe huko Lokitang. Baada Lodwa kule Maralal, yeye akawa ndio rais wa kwanza wa taifa hii. Si alikuwa ni hasla? Nyayo alitoka kule Sacho, angalieni huko juu kule milimani, ufukara tupu. Akachukuliwa na wamishonari akaenda akasoma. Baadaye akaja akawa kama rais wa taifa hii. Sio ni mfukara? Sio ni hasla? Jaramogi Oginga Odinga hangeweza kusoma ikiwa kama hangekuwa mzungu mmoja anaitwa Kari Francis hapa Maseno. Maana yake baba yake alikuwa hawezi kulipa karo ya shule. Kibaki alifutwa kwa shule kwa ukosefu ya karo ya shule. Baadaye akafanya mambo ya manamba, akaweza akasoma mpaka Makerere, amekuja kuwa rais wa Kenya. Au si masaa hasla? Sani mahasla? You are truly huyu. Wakati ingine nipokuwa kule ndani, nilikuwa najulikana kama namba 15423, 15425. Hiyo ndio ilikuwa jina yangu ndani, huko ndani. Na saa kama hii tayari ulikuwa umefungwa kitambo sana. Mara nyingine unafungiliwa saa 12 kwenda kumwaga choo yako kwa choo, alafu narudishwa huko ndani, naletewa uji saa 6, ugali na sukuma, jioni ugali na maragwe. Sina saa kumi wewe umeshalala. Mwaka moja, miaka mbili, miaka saba, miaka nane. Alafu nikatoka kule nikakawa waziri mkuu wa taifa hii. So it is possible to come from nothing and be something. Kwa nini naambiwa ati mimi hasa mimi si kutoka kwa ufukara? Hiyo ni nini? Takataka.